Che, kuna vitu vingi sana vimekuwa vikitrend Tuanze na maneno ya huyu kijana Ian Njoroge, ule mwenye alinyorosha karao pale. Yes. What is your take when it comes to ma Gen Z na vijana? Unajua siku mingi nimekuwa nikikuongelesha Walter, nikikwambia kwamba hofu ya Mwenyezi Mungu imetoka watoto. Watu waheshimu Mwenyezi Mungu. Kanisa imefika kiwango ambao hawana time na watoto wadogo. Wewe umeona juzi mapasto wanakuja kwenye TikTok wanaongea vitu ambazo hazifai. Milango za kanisa zimefungwa, watoto hawapiwi hofu ya Mwenyezi Mungu. Wazazi wameinua mikono, wamechoka, wamesema this is enough, enough is enough, wacha dunia iwashughulikie. Wewe ukiona mtu ambaye anapiga askari, anampiga askari, yani anapiga askari ngumi moja, alafu anaanza kumpea masosa. Alimpiga masosa mingi sana shehe. Yani unampiga askari ngumi moja, alafu unarudi na kumfunika masosa. Unapata point? Wewe unahesabu masosa ngapi kwa kijana alipeana pale? Ukizihesabu hizo masosa zilikuwa ngapi? Masosa zilikuwa ngapi? Zilikuwa mingi shehe. Kama 12. Sosa inafaa kuwa moja. Hata ugali ukienda kula, wanakupiga ugali sosa moja. Wewe unapigaje masosa 12? Unajua wakati wowote unaona askari amevaa krauni. Heshimu krauni, wacha kuheshimu huyo mtu. Unapata point? Krauni ni serikali. Na ni dunia. Na serikali nionyeshe penye unajua, wewe umewahi kuonesha serikali ndio hii. Serikali haijulikani. Wewe umewahi kupelekwa kuonesha ndio serikali? Sijawahi shehe. It is a known power, bro. You don't do that. Huyo mtoto mwenye anapiga askari akikutana naye atakufanya nini? Na ni mtoto wa 19 years. Ni mtoto wa 19 years. Ian Njoroge. Baada ya kufanya kitu kama kitendo kama hicho, baada kona nguvu amepiga askari baada na nguvu ya kwenda kupendoa mwanamke, anashikwa kwa nyumba mwanamke. But si girlfriend yake. Unapatiwa point? Nipata shehe. Yani we are living in a society whereby watu wamekosa nidhamu. Vijana wadogo wamekosa nidhamu. Na usiblame hata kijana. Kwa nini nisiblame? Blame nidhamu kutoka kwa jamii. Blame nidhamu kutoka kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Police officers wanafanya kazi kubwa sana po, na ni Walter E. Town. The only people that watu were appreciating in this town ni police officers. Watu wa forces wanafanya kazi kubwa sana, ndio wewe utembee town na unyoe punk na upake mafuta ya ng'ombe na uvae rubbers na uvae t-shirt imekufanya body suit. Bila askari, bila jeshi kwa hii town haiwezi kukalika. Tuheshimu forces, bro. Let's respect our brothers wenye wako kwa forces. Mtu analala kwa kichaka ndio wewe usitandikwe na Al-Shabaab. Mtu anakaa kwa hii street ya Nairobi ndio wewe usinyang'anywe. Ingekuwa askari yuko kwa hii hapa sasa hii Mike ungekuwa unafanya nao kitu unafanya nao. Police officers are working around the clock. Na wacha hiyo nyo umeona juzi hii anamepiga mtu. Mimi nimewahi kuona mwanamke anatandika polisi paka anamuuma mkono. Yes. Mwanamke anapiga polisi paka anamuuma kidole. Tulikuwa na mashpul. Na hao wanawake walikuwa wametuataka hapa. Nikajiuliza kama hao wanaweza kutuataka sisi na waende watandike paka polisi. Raia wa kawaida akosefa aje. Noma sana. Heshimu askari. Tuwache upumbavu na ujinga ya kudhihaki wa askari, my friend. Na mimi nilisema kitu moja na nikarudilia na nikasema ya kwamba ukiona mtu ambaye hapendi askari, jua huyo mtu ni gaidi. Jua huyo mtu gaidi. Ni gaidi. Jua huyo mtu ni criminal. Hakuna siku nye askari ameshika mtu innocent. Wewe unapiga interview hapa na KC, mbona hujaishika? Unapatiwa point? Iko deep state. Siku nye askari anakuweka pingu shee, ujue wewe umekosea. Ni duty ya askari kufanya, iwezi kukua ya kwamba ati wewe ni mtoto wa fulani, sijui wewe ni nini, wewe ni nini, ati wewe uweze kwa pingu. We respect our brothers wenye wako kwa forces. Ukiona askari, make sure umesalimia askari, make sure umechukua hela, umepea askari, umemwambia asante sana kwa kuwa askari. Kwa sababu gani? Bila wa askari, utatembea bila meno. Bila askari, by the way, utatembea bila macho. Askari ni mtu ambaye anatoka na wacha mke wake, anakuja kukuchunga wewe. Respect a police officer. Respect army. Heshimu hao watu, bro.
kabla hujaheshimu kitu yoyote, kwa hii usiheshimu mtu yoyote, kwanza kabla heshimu Mwenyezi Mungu, namba 2 heshimu askari. Umesikia? Anza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, heshimu Mwenyezi Mungu. Mungu God, na heshimu askari. Forces yoyote, iwe ni army, iwe ni Kenya Police, iwe ni CID, iwe ni nini, au ndo unawaheshimu ukiteremka chini. Ukiwekewa leo hii upewe politician na upewe polisi, heshimu polisi, wachana na politician. I'm giving you, nakwambia ukweli. Ukiwekewa askari na uwekewe politician, respect askari. Ukiwekewa daktari na uwekewe politician, respect daktari. Kwa nini? Ukiwekewa askari na uwekewe, au ukiwekewa mwalimu na uwekewe politician, heshimu. Ni vice versa. Sasa siku hizi nyinyi mkiona waheshimiwa mnawapigia magoti, mnawaheshimu hata mtake kuwa, lakini mkiona polisi mnapata nguvu ya kupiga polisi. Wewe ni mwanaume mgani unapiga polisi kofi mmoja na unampiga masosa 12? ilikuwa na washe. Kuna mambo vingi sana when it comes to social life, mambo za relationship, au sio? Kuna juzi ulongea kuhusu about your much into mambo zingine mingi za outbreaks. Tuna pale, kuna interview fulani ulisema outbreaks imefanya wase wengine sahi wakakuwa CEO of some different companies. Watu wanauliza pale kwa comment section, wewe ushawahi experience kitu kama hizo? Outbreak ni kitu nyenye ikiongelewa inaweza ongelewa leo paka kesho jioni, mtu akiongea na haishi kwa mdomo. Wengi imesaidia wengi na imeumiza wengi, imeumiza wachache. Vipi? Inalingana vile unaichukulia. Ndio mtu akusaliti, ndio mtu. Heartbreak ni betrayal. Yes, any heartbreak is betrayal. Hakuna kitu inatumiwa lugha mzuri. Huyo mtu ni Judas Iscariot. Unaweza kusaliti mapenzi, unaweza kusaliti mahusiano, unaweza kusaliti kitu yote, bora ni it's betrayal, but inapewa majina tofauti. Na mtu ambaye anakusaliti automatically, yoyote ambaye alikusaliti lazima alichora. Judas Iscariot alichora kabisa, ndo akasaliti nani? Jesus. Ndo akasaliti Yesu. Na unaonanga matokeo yoyote ya usaliti inaleta kifo, na inakuanga ni ubaya upande hiyo ingine, sio hiyo upande ingine, kwa sababu msaliti ni mtu ambaye ana nafsi ambayo inamhujumu, inayehusda ya kutosha. Wacha tuanze kwa ufupi. Twende nalo. Uweze kukua ya kwamba unalala na mtoto wa mtu na haumpendi, unachukua hela zake, unachukua time yake, unachukua moyo wake, alafu unamvunja. You are a traitor. Ah. Shendo hizo. You are a traitor. Wewe ni mtu hufai kwa jamii. Lakini huyu mwenye unamsaliti anaweza kutumia hiyo kwa kujua kwamba Mungu ananena na yeye kwa njia tofauti. Unapata point? Nipata share. Na asiamue kwamba kaa aliye. Kwa maisha yako kuna mlango ya kutoka na kuna mlango ya kuingia. There is an exit and there is an entry. People have to come in and people have to go out. What do you mean? Unapata hiyo point? Kwa maisha yako kuna exit na kuna entry. Wewe unalia, oh John, John ameniacha, John ulikuwa, you remember tulikuwa tunapitia nini na wewe? Alikupata kama wewe ni mtu mzima. John amekupiga character development ndo utoke kwa hiyo comfort zone, uende utafute mume wako mwenye umekuwa ukipata, ukitafuta. Na Mungu anakupa. It doesn't matter umezaa na watoto wangapi. Kuna ujinga nyiko kwenye African society ya kwamba huyu mtu nimeshazaa na watoto wawili nitatoka nienda wapi? Nonsense. Toka enda. Usikae kwa hiyo ndoa, usikae kwa hiyo relationship kwa sababu unajiuliza maswali ya kwamba watu watasema nini. So mama yako anasema sasa ukitoka nitaambia nini watu? So it's good to leave. Exit is an option, young man. Don't be a slave in a relationship in the name of your kids.